na namshukuru kwa kuwa ametimiza ahadi yake hiyo, na ni matumaini yangu kuwa this kind of functions zitatia bidii kwa wanafunzi wetu, tutaendelea kufanya vyema kama constituency. Vile vile ningependa kukumbusha wazazi wetu tulio hapa, wanafunzi wetu wamefunga shule, wanakuja nyumbani, tafadhalini tuwachunge, tuwalinde watoto wetu kwa muda huu ambao tutakaa nao, kwa sababu nakumbuka kwamba huu ni wakati ambao tuko na wazee wanafanya shughuli kila wakati. So niombe kwamba to protect watoto wetu, especially wasichana wetu, wasirudi term 3 wakiwa si wanafunzi bali wamekuwa wazazi, kwa sababu ni waja wazito. Vile vile ningependa bwana Gama, na hii ni direct kwako, kwa sababu water is a devolved function. I have never asked you for anything, but this time round I would like to bring to your attention that we have a huge problem of water in Bumula. Na nikisimama hapa kama DCC, hata kwangu sina maji ya mfereji. It is a big problem. Nimejaribu kufuatilia, sijapata jibu linaloeleweka. So kindly, honorable governor, tutatulie hiyo shida ya maji.